mano, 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 mano. Kama kawaida, yes, kama kuna yuta mago pale nyumbani na amekana angoja pesa mamake na babake. Tumetoka na hii maisha, tumetoka na hii maisha. 2027, serikali gani? Chukua idu yako, nini? Tumetoka, tumetoka. Wewe, unaona kuna maendeleo. Hatuwezi kubali maisha kama hii. Hatuwezi kubali maisha kama hii. Mimi naitwa Ivin Akama. Nani Ruto dada mokani pi? Kama jani hiyo tunaumia. Our parents they are voting because they are being paid. Unavotia mtu kwa sababu you are given something. Hata uangalii maendeleo or anything like that. They are overtaxing us. Nyinyi hata mnamalizana sisi sasa ndo tumeingia. Naweza ongea? It's okay. Kwa majina mimi naitwa Fitna Kiyakundi. Kijana wa viongozi hapa Kisii. Leo tumekuja hapa kuungana na wengine wetu kutoka sehemu zote ambao wamesema wamechoka. Mheshimiwa Ruto kutoka hapa Kisii. Hapa ni capital town ya Kenya. Kenya ulikuja ukatuahidi ya kwamba utaanza na hao vijana hapa chini. Vijana wa boda boda hapa bottom. Na sasa hapa bottom wamesema ya kwamba wamechoka na finance. Ambacho tunakuomba mheshimiwa rais, sikiza watu wako. Utakuja hapa tena kutuitisha hiyo kura. Hatutakupigia kura tena kama hautatusikiza. Kama wamama wamesema wamechoka, wasikize. Vijana wanasema wamechoka, wasikize. Kwa sababu hii Kenya ni yetu sisi sote. Leo hii Kisii, unaona watu wanasimama hapa kando kwa sababu wameogopa hapa labda askari wanaweza kuja. Vijana wadogo, vijana hawana vurugu. Askari ndio wanakuanga na shida. Unaona leo tutakuwa tunatembea hapa kwa hii mtaa kwa sababu tunataka kuambia vijana waendelee kudumisha amani. Mtaa tunaendelea kuzunguka. Kama ni kuambia Zakaya ashuka afanye nini? Ashuke. Zakaya afanye nini? Ashuke. Si tumechoka? Tumechoka. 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 Power belongs to the people. Yeah. And we are the people's power. Thank you. I'm going to take part in this demonstration, protest, kwa sababu tumetoka na taxation ambayo iko hapa nchini. Kila siku baada ya siku viongozi wanatuambia eti tax lazima ifanyike ili walipe madeni. Hiyo madeni ya mtu yona imefanya. Kenya wanafanya tu ni kujiallocate a lot of money kwa maofisi zao, alafu wanasema hakuna pesa nchini. Alafu wanatoa vipengele fulani tu wana edit ili, but kuna mambo mengine mengi ambayo yamejificha pale na kwa hiyo finance bill. Kwa hivyo sisi hatukatai finance bill, but imekuwa tampered with so much that I make sense only that wanaficha mambo pale ili waweze kutax wa Kenya. Huwezi sema kwamba unaongeza bei ya mafuta ili ujenge barabara. Pesa imekuwa vifaa unaona imefanya kazi. Huwezi sema unaongeza pesa ili ulipe madeni. Madeni imeombwa tujui imefanya kazi gani. Kwa hivyo tuko aggrieved, tuko na hasira kwa sababu wa viongozi wetu wanatucheza. Thank you.
Haya. Asante. Kwa majina anaitwa Dominic Don, mfanya biashara hapa Kisii, mzaliwa wa Kenya na kaunti ya Kisii. Tuko hapa ku take part kwa maandamano ya siku ya leo. Kwa sababu ndugu zangu wameongea hakuna haja turudie sana. Mheshimiwa William Ruto na serikali yako, sisi tunaumia. Ile kitu tunaomba saa hii kufikia saa hii tutaona hatujaona askari bado. Tunaomba maafisa wa usalama wakuje watupe ulinzi ili tufanye maandamano kwa amani. So we are demanding for the police officers to give us security so that we can protest. Yo. Thank you so much. Na finance bill we say no. Wote niongee polepole. Mimi nasikia uchungu jisioni maaskari. Maandamano bila askari mimi sifurahi. Nataka nikimbie nifanye mazoezi nipunguze mwili. Hiyo si maandamano. Second, who's number one? Wewe Ruto. Unanisikia vizuri? Umesumbua wanaume mpaka walali na wake zao, afanye finishing juu chakula ni kidogo. Ndio hiyo sasa. Acha kukusumbua wanaume. Kwa majina na hito wepa mpisa kundi, mimi kito nataka kuambia wale wachumbe wote leo mpitishe muone penye mutaenda. Juu mnajua hii season inaisha, hii season inaisha. Lakini nikiwakuta mkikuja huku mashinani, mkianza kupiga nduru mnataka usaidizi, ndio tutachuana na nyinyi. Mnatuteza, sisi wenyewe mnakuja hapa mkilia mnataka uongozi. Tunawapea hiyo, tunawachagua. Alafu mnaenda huko mbele mnaanza kututeza. Malizeni ndio mrudi huku tuwaone. Kwa majina naitwa Macheka Jofi kutoka mkaaji wa Kisii. Ningependa kuongelea hili jambo ambalo finance bill inaendelea kupitishwa. Sisi tunaomba wa hawa wabunge ambao tuliwachukua bungeni, we elected you to go and represent us, but at this time mnaturuka, mnaanza kusema mnataka kufurahisha rais. Tunataka finance bill iangushwe, ikuwe rejected, isikuwe amended, isibadilishwe, vipengee muhimu vizitolewe, ikuwe rejected na kila kitu turudi into normal, because tumezoea maisha ya mwananchi. Rais mwenyewe alidanganya wa Kenya akasema kwamba wanabodaboda na watu wa mboga wataishi maisha standard. Saizi wao ndio tunateseka, tunatoka tukiwatafutia hiyo tax. Tax mbona ipande? Why do we need to increase tax yet people are living poor life? Tufanye hivi, sisi wananchi tuweze kushikana mikono na tujue haki yetu ni gani. Wakati shida inakuja ni sisi wa Kenya tunahangaika. Wale wabunge wanaenda wanatu-represent vibaya. Iwapo mswada utapita, hawa wabunge hatutawalau. Nyumbani! Tutafanya tutakuwa tunakataa kwa sababu we are not going to be cheated. Unadanganywa kwa kila kitu. Exactly. Na ikuwe hivi. Ruto usikuwe kama inzi. Sisi wenyewe, inzi yeye anapokaa mahali anafanya hivi. Kumaanisha kama yeye anajua hii, hata sisi tunajua hii. Na tutamuonyesha sasa. A message to our member of parliament. Nyinyi ni wetu, tuliwachagua mwende bungeni to represent. But I think you are being selfish, because najua watoto wenu hawata safa mkipitisha huo mswada wa fedha. Yes. Kwa sisi wadogo ama sisi wa kipato cha chini tutateseka. Hata nyinyi watoto wenu sasa hivi hata wako Kenya wateseki. Umewapeleka pale majuu. Kwa hivyo, when you are going to pass that bill, just consider us. At least mkuwe na utu. Mkuwe na utu. Yes, exactly. The same way mulikuja mkatuomba kura 2022, yes. Use the same way hapo kutukonsider bu parliament. Don't just go and say yes, yes, because mnataka kujaza matumbo yenu. Our MPs will love you, but you are being selfish. Exactly. Congress power! Power! Congress power!